Alafu usisaliti chama. Sisi ulikula ndugu zetu vizuri. Sasa hii wewe umefika wakati wako unajifanya unataka kutoka. Unajifanya mokofu. Unajifanya umeokoka jamani. Na kwanza nsiseme zaidi. Vipi na huyo? Wachawi, wachawi, punguzeni uchawi. Wachawi, wachawi, acheni uchawi. Sasikia, hii ndio njia yake ya kila siku na lazima apitie hapa. Akishapita tu hivi tutamfanya pishi. Karibu. Karibu sana. Najua unahitaji kuacha uchawi ambalo ni jambo gumu. Kwa hakika haitawezekana, lakini itawezekana. Unaotakikana uniletee chura aliye na kilemba, alafu uniletee na mkojo wa jongoo, alafu uniletee na mbuzi 6 ambazo 1 ya 7 ni nyeupe. Ni kwa ajili ya wale wenzako ambao hawataki wewe uache uchawi. Ngokwe, hivyo una hakika tutafanikiwa? Sasa sikia Kichuna, sifa ya wachawi siku zote haiwezi kushindwa. Tangu lini ulisikia wachawi wanashindwa na jambo lao? Hii ni kazi kama ambayo umepewa udampa tu. Sawa Ngokwe, nimekuelewa. Mungu, naomba utangulie. Kafara yetu tuipate kwa wakati. Amina. Lakini mganga, ndio masharti uliyonipatia ni magumu sana, na kiupande wangu sitaweza kuyatekeleza. Sasa hapa cha kufanya, wewe kama hivyo vitu unavyo, mimi nikutafutie kiasi kidogo cha pesa, uende ukatafute mwenyewe hivyo vitu. Haina shida mama, wewe leta pesa, alafu jukumu niachie mimi. Angalizo, sipendi ugaigai kwenye kazi zangu. Ndio. Sasa ole wako nikupatie hiyo pesa, alafu jambo langu lisitimie. Kumbuka uchawi bado uko kwenye damu yangu. Nitaanza na wewe, naona wewe ndio utakuwa kafara yangu. Na kukabidhi kibuyu, uende ukawekee tego pale. Hapo umefika. Kwanza kabisa wacha nikutengeneze vyema mwanzo. Sawa? Na hakikisha ukiacha uchawi usirudi tena kwenye kilinge chao na kikao chao, usikaribie kabisa. Sawia? Sawa, nimekuelewa. Mabaya yote mnayofanya mngetubu na mapema. Ila pesa yangu kama huna kashi mfukoni leo, naomba ungenitumania katika pochi la biashara. Sasa nasimama nini? Hebu twende. Hiyo dawa nilokupa unatakana uitumie ndani ya siku 3. Natumai matatizo yako yatakuwa yameisha. Ngokwe. Naam. Kufikia sasa kila kitu kimeisha. Yaani pale akijipitisha tu ile kidogo tumemmaliza. Una hakika hii dawa ulionipatia ndani ya hizo siku 3 ulizoniambia itanisaidia kweli? Kila kitu kitaisha. Basi sawa. Kama ndivyo nitashukuru sana, maana hii hali imenitesa sana kwa muda mrefu. Tunaweza kuondoka.
Ndio maana nakupendea hivyo. Mimi najua huwezi shindwa na kitu chochote kile. Yaani kama unavyoniamini, hili jambo limeisha. Yaani mimi pale, na kuhakikishia hili jambo limeisha. Ndo wale. Yaani hapa mara moja mtoto mkata roho enda zetu. Subiri. Mbona kuna White Maria tena? Yule naye nani? Twende na huku. Kwa hiyo tusipite na huku. Kama utaenda na huku, maisha yako utaweka hatarini. Nifuate. Shit. Mambo gani haya sasa? Mambo mengine mimi hata wala sielewi. Yaani mimi naendeka vitu vyangu pale, alafu yachukua yampitisha kule. Sasa hapa cha kufanya itabidi tuondoke tukabili na yule. Sawa. Yaani pale yule White ameanzisha ugomvi ambao hataweza. Yaani aje niingilie mimi kwa mambo yangu. Nimeendeka, amekuja sijui anifanyisha sijui amechukua amemtoa. Sasa ngoja tukamalizane naye yeye wa kwanza. Sasa sikia. Sisi wachawi watu huaga tuongee sana. Sawa. Tunaweza ondoka. Sawa. Twende 1, 2, 3, tunaondoka. Ujio huu natumai unaujua. Nimetumwa na mkuu nije nikuulize, una siku ya 3 leo hujahudhuria kikaoni. Vipi mwenzetu, una shida gani? Nisingo. Vipi ndugu yangu? Poa, naambia. Poa. Unaenda kutoka mjini? Bana. Mbona mbio mbio tena? Lakini ndugu yangu na hata nilikuwa na kitu nataka kukuambia. Gani? Unajua toka uondoke hapa kumekuwa na sababu zenye hazieleweki hapa mtaani. Gani hizo? Yaani watu kufa ovyo ovyo, yaani vitu walala nyumbani, waamka ndani ya bahari. Ndio. Wampata yule mama pale kati pale. Pale mtaa kati pale juu. Hapo sasa. Huyo madhana alikufa juzi. Alikufa na mimba yake. Kwanza umefanya vizuri kuja. Sasa nakupa hii taarifa. Nenda kamwambie huyo mkuu wako kwamba mimi sitaki tena uchawi na sitaki tena kuwa kwenye chama chenu. Maana sioni faida yoyote wala manufaa yoyote tangu nilipoanza huo uchawi. Sana sana tunatesa binadamu wenzetu, tunawanyima usingizi usiku, na kingine kinachonisikitisha zaidi, tunaingia kwenye majumba makubwa makubwa,
tunakesha tu kuroga watu, atuchukui kitu chochote chenye thamani. Unajua ndugu yangu, una dada mzuri sana. Lakini sasa anachokifanya hapa mtaani si kizuri, na haya yote anafanyika kwa sababu ni dada yako peke yake. Dadangu ana nini dada? Ina maana hivi hujui kama mdogo wako ni mchawi? Mdogo wangu ni mchawi? Mimi siwezi kuendelea na kazi isiyokuwa na faida wala manufaa kwenye maisha yangu. Ama nikuulize wewe mwenzangu, tangu umeuanza huu uchawi umepata faida gani? Kidawa, sijakuja hapa uniulize maswali hayo. Unasema unataka kuacha uchawi. Hivi unajua madhara ya kuacha uchawi? Sijui. Labda unieleze wewe unajifanya unajua kila kitu kwenye kile chama. Sasa basi, kama hujui, acha nikuelekeze. Sasa kumbe yule kijana ni mbea. Nashangaa babu zetu tukipiga kikao, yaani anamsema, yaani siamini. Kaa nalo yule kijana kwanza mkungu na ile weka yake ya kule chini haijamalizika. Usiku wa leo mimi ndio mko in charge kusafirisha watu. Najua nikifikishia mkuu hizi habari takuwa tupapatio, yaani mwendo wa mimi. Shit. Alafu na ile kijana yeye mfanya mjini na kibabu chake tu, sijui leo ataenda mpenda blaza wake. Kuingia kwenye uchawi ni rahisi sana, lakini kutoka ni vigumu. Sasa wewe ni ubaki kwenye chama hadi mwisho wako, ama utoke tukuue. Yaani maneno nayoyasikia hapa yameniumisha kichwa. Eti dadangu mimi ni mchawi. Mwanzo kaanzaanzaje? Yaani hata nisiamini. Weza kuwa si kweli. Hiyo si kweli kabisa. Lakini yule kijana hawezi kunifuata mbio eti anieleza story kama hizo. Kia Mungu, yaani yaumisha kichwa. Sijui nitafute mshauri mwingine anieleze kuhusu hizi stories ninazozisikia, kama nifanyeje. Na ukitaka tukusamee, utuachie tu hicho kiumbe chenye uko nacho. Na kuhusu faida za uchawi, sisi kama wachawi, furaha yetu ni ile kuona mtu amtesa, yateseka, kuwaminyaminya usiku. Na wewe kama ulikuwa unataka yale majumba, unataka TV, unaving'ang'ania vya kwako. Sasa basi, kwa saa hii nataka kujua jambo moja. Utarudi kwa chama au hurudi? Naongea kwa herufi kubwa, sirudi. Na nenda kamwambia mkuu wako, niko tayari kufa, lakini siko tayari kutoa hichi kiumbe nilichokibeba. Kidawa, kumbuka hicho kiumbe umekipata ukiwa kwenye chama chetu. Kwa hiyo hiyo ni mali yetu. Eti nimekipata nikiwa kwenye chama chenu? Wewe ndio ulionipa ama wewe mkuu wako ndio alionipa hiki kiumbe? Mimi naondoka, na siku utakaponiona tena hapa kwako, sitakuja kama hivi ulivyonizoea. Na hapo ndipo nitakapokuja ongea lugha moja na wewe na tukaelewana. Wewe kupenda kujifanya kimbelembele, utafikiri utakuja kupewa tuzo ya uchawi na wewe mkuu wako. Wachawi, wachawi, punguzeni uchawi. Wachawi, wachawi, acheni uchawi.